Kuna tofauti mkubwa kati ya Jubilee na CORD. Tofauti ni kama usiku na mchana. Sawa sawa? Wale wa CORD, kazi yao ni kuendesha propaganda. Sisi Jubilee ni kazi na performance. Nyinyi mko tayari tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Wale ambao tunashindana na wao, wao wanatumia guesswork, sisi tunapanga vizuri.